Hiyo business ni kazi kutoka kupaka creations za universities. Oh, unaongelea swali ya net salary. Haya, ati net salary. Hiyo diyo gani? Hiyo swali, ulikuwa chukua gross salary minus monthly pay, then unapata answer. Hiyo gross salary diyo gani? Pero wewe analala kila siku kwa darasa. Njunge, juu mambo na gross salary. Mimi hata tasikia hii mambo na nyinyi. Tusai somesha kitu kama hiyo. Hiyo gross salary, iko topic moja tu na income tax. Ati income tax. Kuna kitu kama hiyo kwa business. Tusai somesha kitu kama hiyo. Hau mnaogelelea mapo ya campus. Kwa nuna kuanga wapi mwalimu wakifunza? Ata ile swali ya balance sheet. Tena ukupata. Ati balance sheet. Iyo diyo gani? We mse hakuna kitu naelewa kwa business. Sasa usianze kuniigiria. Pero we hakuna kitu anajua. Mwanisha ata jinaragu sijui. We ajui kitu. Hakuna kitu anaelewa. Kuulize Njunge. Home ni wapi? Mimi naitwa Njunge Kehara. From Othaya, Murang'a County. Baya iko Nyeri. Sio Murang'a. Ije hapana jua kwao. Ore maandiko. Wacha break ifike. Uogee baya hivyo unataka kuogea. Hero anafikiri wewe atafanya nini? Mimi anagonga wewe fimbo. Hapana chesa na mimi. Wacha break afike atanijua mimi ni nani. He shot you.